Tunaanzia na kwamba shughuli ya kumwokoa Tom Okwach kutoka vifusi vya mgodi wa Abimbo imeingia siku ya 15 leo. Waokoaji wakiwa na matumaini ya kumpata akiwa hai au wapate mwili wake, kwani kwa siku nne sasa hawajawasiliana nao. Juhudi hizo zimepigwa jeki na raia wa Marekani aliyevutiwa na bidii yao ya mchwa kupitia taarifa ambazo zimekuwa zikiangaziwa katika runinga na redio ya Citizen na kumsukuma kuwachangia chakula na maji ili kuhakikisha wanakamilisha shughuli hiyo. Akizungumza baada ya kuzuru eneo la mkasa, Mhisani huyo Matthew Hells amewasifu wachimba migodi yao katika jitihada zao za kumuondoa mmoja wao kwa akiwa rai, wahisani wengine kujiunga nao kuwafaa waathiriwa wakati huu wa dhiki. Group they put together here is all heart, and if you're thinking about you want to do something, these people are well organized. Any donation is accounted for. And we have one man remaining to get out, and as I understand, they're feeling they're getting close. Kwa sasa bado tunaendelea kufanya hii kazi, kujaribu kutoa mwili wa huyu mtu yuko chini. Saizi hatuna tumai kama bado yuko hai, lakini tunataka tufanye juhudi zote ili tumtoe, tumuondoe hapa.